Hii ni video ya kuelimisha jamii katika lugha ya Kiswahili kutoka kwa Catholic Charities Milwaukee. Huku Amerikani, tunasema kwamba jikoni ni moyo wa nyumba. Kwa familia nyingi za wakimbizi, jikoni ndipo wao huendeleza utamaduni wao kwa njia ya chakula. Jikoni pako Amerikani panaweza kuwa tofauti zaidi na ulipozoea nyumbani. Na si shaka kuwa na maswali kuhusu jinsi ya kupoweka safi. Leo tutawaonyesha jinsi ya kusafisha kila siku ili uweze kupoweka safi. Ni rahisi kukosa kusafisha kila siku, kama vile kuosha vyombo na sinki, lakini ni muhimu kwa sababu uchafu unaweza ongezeka na kufanya ngumu kusafisha. Unaposafisha kila siku, inakuwa rahisi kusafisha kila Jumaa na kila mwezi. Ukiwacha vyombo kwenye sinki, hasa usiku, zinaweza nuka na kukaribisha madudu nyumbani. Na kutoa madudu nyumbani ni bei ghali. Ili kusafisha haraka, unaweza kutumia maji moto na sabuni ya vyombo kuosha sinki baada ya kuosha vyombo. Kudumisha jikoni safi, ni muhimu kusafisha maeneo ya jikoni mara kwa mara. Panguza stovu ama jiko ili kuondoa mabaki ya chakula. Panga vitu kama vile viungo vya kupika, vifunguo, barua, chaja ya simu na chochote ambacho hakifai kuwa jikoni. Tumia kisafishaji cha matumizi mengi ili kupunguza kaunta. Kwa sababu kaunta jikoni ina matumizi mengi, ni muhimu kusafisha kila siku. Jinsi ya kuzuia kuharibika kwa kaunta ni kupanguza kwa kutumia nguo ya kusafisha au tishu. Sabuni ya kuosha vyombo ni chaguo nzuri kufanya hii kazi, na tayari ipo jikoni pako. Tunajua kuwa kila mtu anashughulika na maisha yao, lakini kuokota vitu sakafuni pako kila siku kunarahisisha kusafisha. Fagia sakafu kila siku ili kuzuia uchafu kwenda kwa zulia na maeneo mengine ya nyumba. Usiweke vyakula sakafuni kwa sababu panya au wanyama wengine watavikula. Kama una vyakula kama mchele, vihifadhi kwenye rafu zisipokuwa chini ya sentimita 15 ama inchi 6, ama mkono mzima kutoka sakafuni. Kabla ulale, fagia, okota vitu vya kucheza vya watoto na takataka. Songesha vitu kama una uwezo na hakikisha kwamba umefagia chini ya meza. Kufanya hivi kila siku kutafanya jikoni pako pakuwe safi na kurahisisha kupata vitu. Kutoa takataka mara kwa mara, kutaweka nyumba yako kuwa safi. Hata kama mfuko wa takataka haujajaa, kuutoa kila siku ni mpango mzuri. Hasa kama kuna vyakula majimaji ama vilivyoharibika ambavyo vinaweza vuta madudu. Hii itafanya jikoni pako pawe pasafi na pasinuke. Asante kwa kutazama. Tarajia video nyingine za kusafisha kuja baadaye. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.